I can know you are praying in the spirit or not. That is why I say you pray. I see you. You are not praying from the deep of your heart. Hallelujah. Amen. Na Roho Mtakatifu ajaze watu wenye hasira. You cannot be filled with the spirit if you are bitter. You are full of thoughts. You must be free person. Lazima uwe mtu huru. And a free person will be free to forgive. Na mtu atakuwa huru kupitia kwa kusamehe. And to remove every wound you have. Na kutoa kila kidogo ulicho nacho. The bitterness of someone you have. Ile uchungu ulio nao. I know now you understand. Najua sasa unaelewa. That is the step that can make you to be blessed. Hiyo ndio hatua itakufanya ubarikiwe. Forgive. Samehe. Forgive even your life. Samehe hata maisha. Forgive even the food you are eating, you are not happy. Samehe hata chakula unachokula lakini ukifurahi. Forgive and tell God even I'm not happy the food I'm eating. Ambia hata Mungu sifurahi chakula ninachokula. Because my children is not coming top in the school. Hata watoto wangu hawapiti mtihani shuleni. Hawashibi. Not happy. Forgive me and cry. And God will take that situation. No stranger from God is not anybody can pray with a forgiving. That is why a second changes life. When they want to say you are going to die, he will never accept it. My friend, a person who has faith and believe in God, can never accept any report. When that prophet will prophesy, I will stand the time of prayer as to pray with that spirit of God. Because prayer is life, prayer is God. You know when you serve God, you must understand about God. When you understand about God, everything will come true. And the life will come sweet of salvation. You never tire with the salvation. Jacob have knowledge when the time
Yakobo akafanya. Because a man of brain alikuwa mtu wa kuona. This person is not talking to me like the way he talked to me. Anaelewa kwamba mtu huyo aongee na mimi bila ipokuwa. Like me, when I have you here or any child at home. Ninapokuwa na mtoto wangu. I know you if you are not the one, you are not okay. Najua kama huko sawa. Even here, I know you are not okay. Najua kama huko sawa. If you are okay, I will not disturb now. Let I do that, but it's okay now. Najua kama huko. I read that. I'm not speaking. Your friends can lie me. You tell me the truth. And me, I'm president of the heart. I'm the speaker. Now, I want to say this. God bring replacement. Mungu leta kuongezeka. But why Ezekiel do that? Because he's recognizing in heaven. Yeah. Isaiah nasema hivi. Alikuwa mbinguni. Isaiah. Amen. Are you a church? Uko hapa kanisa. Do you understand heaven recognize me? And the heaven know I'm serving God here in this world. Natumikia Mungu. I return to that God bring back report. Kwamba nitarudi kwa yule Mungu. And the purpose of God is life. To build you. Kujenga, to promote you. Kukuinua, to please you. Kukuinua, the will of God. Mungu wa kweli. When you believe him, you enter to the happiness. Unapo mwamini utaingia katika pumziko. Na furaha. Utaingia kwa raha. Now the Bible says. Bila nasema. Bila nasema. Katika Waebrania 10 nasema. That we are not tuko miongoni kwa watu wenye kuokoa roho zetu. We are among us those that serve others. Watu wanayeokoa roho za wengine. Those that serve the souls of others. Lazima uokoe roho ya mtu. You must serve the souls of others. Tuko miongoni kwa watu wanayesita na kupotea. Among us those that pull back. Lakini tuko miongoni. But we are among us. Tuko miongoni kwa watu. We are among wenye imani. Bwana yuko miongoni kwa nao sita sita. Ako miongoni kwa mtu ako tayari kuokolewa. And you have to well take the step to be delivered and to deliver others. Lazima uweze. You must show love to others. Lazima uonyeshe ndio. You must be a deliverer. Lazima uwe mkombozi. If you want the blessing from Jesus. Ukitaka kwa Yesu. You need the blessing. You must understand. God is love. Why? Biblia inasema Mungu akampenda ulimwengu. Jinsi gani Mungu akampenda ulimwengu. Jinsi gani Mungu akampenda ulimwengu. Love. Upendo. There's something find you first from God. God has find the place of love inside him. Mungu apata mahali pa upendo. Alipata nafasi. Alikupatia nafasi kwa moyo wako wa upendo. God has given you a place of love in your heart. You must find the love from heart. Lazima upendo kutoka. It's not love of ile wataita.
yangu ya kuna tutaita mguni. Nimekuja kukupa ushuda. Watu wakija kupatia na vile ushuda lazima tuwe mbegu ya kumshukuru Bwana. Sadaka ya kurejesha mkono ya kumwambia Bwana asante. Nimekuja na ushuda, nimekuwa na nabii na ushuda pia shukrani yangu hii ya ushuda. You must come with a thanksgiving offering. I cannot come to my temple to finish my temple then nione watu watatu wanne wanipa ushuda afu naenda tu kurejesha mkono kwa Mungu. Mwambie Mungu ni asante hata nimenabii nimetendewa. You must come with a thanksgiving offering when you come to see the prophetess with a testimony. Yes, you just receive your God. After a test, you say, first I bring my thanksgiving, and second, I want to test my God with miracle. It is maintenance of your place. You and you think God trusts to make you grow by peace. Hallelujah. Kwa hapa kanisa. Hallelujah. Jinsi gani Mungu akampenda ulimwengu. For God so loved the world. Akatoa mwanae wa pekee. That he gave his only begotten son. See, if you are praying, you are faith without forgiveness, without love. Kama una upendo, una msamaha. Even when you come to serve God, you must have love with him. Hata ukitaka kumtumikia Mungu lazima upende. Your heart must love him. Lazima moyo wako umpende. No limitation. Love is a natural. Upendo ni kitu.